Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Paper Talk na mimi mchambuzi wako Frank Mathew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Bado una ubishani wa nani zaidi kati ya Ronaldo au Messi baada ya kushindwa kuwaondoa wa Kongo na kupata draw, na hiyo draw tafadhali mngewekea jezi za Ronaldo. Nipo na gazeti la Nipashe, Habari Leo, Mwananchi, Uhuru pamoja na Mwana Spoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Habari ya kwanza, wabunge wazidi kuvutana bungeni. Hadi wabunge wamezidi kuvutana bungeni. Sisi tumewatuma waheshimiwa wabunge muende kutuwakilisha sisi wananchi kule kwenye kero zetu na kutatua matatizo, mamiradi ya nini. Nyinyi mnaenda kuvutana bungeni. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Je, wamevutana kupitia kamba, wamevutana kupitia mikono, wamevutana labda grupu hili na grupu hili limekaa huko wanavutana mashindano ya kamba, ama ilikuwaje? Lakini habari nyingine inasema mahakama yaamuru kusikilizwa kesi dhidi ya mtoto wa mheshimiwa Lowassa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Lakini habari kuu Nipashe, mvutano watikisa maziko ya bodaboda. Ila bodaboda. Polisi watana msibani wakiwa na mabomu. Waombolezaji wapakia kwa nguvu jeneza lenye mwili wa marehemu katika gari ya DC. Washinikiza nini sasa? Unaona? Yaani gari la DC, unaona gari la DC unaweza kadhani labda ni pickup. Unaona gari la DC, unaweza kadhani kwamba imepakiwa kwenye pickup, ngome imepakiwa kwenye aisee. Hapa tunasema jeneza la mwili wa Emmanuel Mwandi likiwa limewekwa juu ya gari la mkuu wa wilaya Mheshimiwa Dr. Christopher Timbuka na baadhi ya vijana wa bodaboda kabla ya maziko katika kijiji cha Ngirinyi kata ya Nasai wilayani humo juzi. Wametupia hapo wanasema papa kakio niweke. Kwani bodaboda washindwaje kubeba kitu? Sio wamebeba mpaka jeneza juu ya gari la mkuu wa wilaya, panachezea. Lakini ujenzi vituo vya mafuta eneo la wazi la barabara kuu washika kasi. Baadhi ya wananchi wakipita jirani na uzio wa mabati ulioko na mwekezaji kando ya barabara ya Morogoro eneo la Kimaratemboni manispaa ya Ubungo hapo jana Dar es Salaam. Ujenzi wa vituo, unaona ujenzi wa vituo. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3. Yaani leo hii unapita hapo pako wazi, kesho naamka kuna kituo cha mafuta mpaka unajiuliza mimi ndo nimekosea njia au mimi hatari sana. Lakini Chadema waje kivingine, katiba mpya wamekujaje? Soma habari hiyo ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Sikiliza hii habari. Sikiliza hii habari ambayo unakata tamaa sijui didi. Shukuru Mungu tuko hapo vile ambavyo ulivyo. Ameza ARV miaka 30. Malengo yake ni kuishi miaka 120. Oda ARV, dawa ya kudumaza ama kufubaza virusi, kaimeza ndani ya miaka 30 na malengo yake ni kuishi miaka 120 mpaka anazeeka nayo. Watu wasema ukiupata imekula kwako, lakini kakubali kaishi kafata masharti. Miaka 120 ndo malengo yake kuishi hapa. Fanya mchezo nini? Hilo ilikuwa ni gazeti la Nipashe. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Furaha hofu, mke akijifungua watoto 5. Ni furaha au hofu mke akijifungua watoto 5? Watoto 5. Yaani kuna ile wanasema Mungu tutusaidie watoto tusaidie. Mungu tufaye mapacha. Sasa unamwomba Mungu afu hujataja idadi. Unajua lazima hujataja idadi. Mungu anakubless na 5 wote wazima. Wametoka hapo, madaktari wanashangaa watoto 5. Beba kuanzia huku mpaka huku watoto. Sasa kama hiyo watoto ukiteleza ukapiga ya dadilu mimba jingine 5, 10. Unapiga mimba ya mara 3 5, 15. Hapo jumla wangapi? Watoto 15. Timu ya mpira. Hizo ni awamu hizo 3. Mungu akutie nguvu hiyo familia. Baada watoto 5. Nepi. Maziwa. Kutoka hapo ada. Asijua ni wa kike wa kiume. Mama kuna mari. Kwa hiyo hatari sana.
Hii safari ya ukuaji wa uchumi bajeti ya 2026 2027 na kesho ya Tanzania. Soma habari hiyo kamili ukurasa wa 4. Lakini vita Mashariki ya Kati, mwiba kwa uchumi. Mapato ya forodha kupungua bilioni 154 kila mwezi, zahitajika trilioni 1 ya ruzuku ya mafuta mwezi ujao. Lakini si jana amesema vita hamna jamani, imekwaje? Au habari inakwaje? Marais Komoro, Burundi kushiriki kongamano la Kiswahili Ufaransa. Homera, mchakato wa katiba mpya si takwa la chama cha siasa. Ndio kule sisi tunataka katiba mpya, sema sio issue ya chama cha siasa. Mapato TRA yazidi kupaa baada ya jana kusema wanabanwa, leo yanazidi kupaa. Nafanyaje sasa? Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Na sasa tugeukie gazeti la Mwananchi. Mwananchi inasema je, sura 2 agizo la Mheshimiwa Chalamila kuingarisha Dar es Salaam. Sura 2, sura zipi hizo? Anasema gereji bupu, usipaki magari mabovu barabarani. Sura hizo 2 ni zipi? Lakini Chadema yaunda kamati kuandaa rasimu katiba mpya. Sasa huku wamesema mchakato wa katiba si takwa la chama cha siasa. Huku Chadema yaunda kamati kuandaa rasimu katiba mpya. Ngoja, kuna kitu hapo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza wajumbe 11 watakaounda kamati maalum ya kamati kuu ya rasimu ya katiba mpya. Lakini huku Mheshimiwa Mera asema mchakato wa katiba mpya si takwa la chama cha siasa. Haya, wacha tuone. Profesa Shivji awaandikia marais juu ya azimio la Arusha. Asante sana mheshimiwa profesa, tunashukuru sana. Lakini pacha watano furaha mawazo ni hali inayopitia familia inayojaliwa watoto hao watano kwa mpigo. Wataalamu waeleze wanavyoendelea, changamoto za matunzo zilizo mbele yao. Shilingi milioni 2 wataalamu wanakadiria familia inahitajika kiasi hicho cha fedha gharamia maziwa na mahitaji mengine ya watoto. Milioni 2, sasa sijajua milioni 2 kwa wiki, kwa siku ama kwa mwezi. Lakini wao wenyewe wanasemaje? Tunashukuru Mungu kwa baraka hii, lakini kulea watoto watano kwa wakati mmoja kunahitaji msaada kutoka kwa ndugu jamaa na watu wenye mapenzi mema. Sisi tunawatakia mapenzi mema. Mimi binafsi nitakuwa nawaombea. Hiyo ni Simon Mkrizu, baba wa watoto. Kwanza amepigilia ujezi wa Simba. Simba na magoli 5, umetoa watoto 5 wote waitwe na nilio mpanzu. Mwingine anampiga geye. Yes. Hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Sasa tugeukie gazeti la Uhuru. Gazeti ya Uhuru linasemaje? Wadau wataja uweni mitaala kuboreshwa. Wakati Afrika ikiadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, wadau walimu wametaka afya ya wanafunzi hususan walioko shule hawajamalizia, najua tu shule za kata au shule za afya. Mambo ya uji, wewe unakuta uji mama anapika anafuta jasho sijui na nini. Afya. Lakini Muhimbili yazungumzia mama aliyejifungua mapacha watano. Imezungumziaje sasa? Lakini wabunge amani isichezewe. Waheshimiwa wabunge wanasema amani isichezewe. Tanzania yawa kinara kivutio wanyamapori. Juhudi kubwa zilizofanyika katika kipindi cha miaka 10 zimefanya Tanzania kuwa imara na kivutio kwa wanyamapori. Hapo ni kwa watalii. Namalizia tu mwenyewe hapo. Mheshimiwa Ramaphosa kutoa dola milioni 13 kukabili Ebola. Hongera sana Mheshimiwa Rais wa pale Afrika ya Kusini. Kishindo cha kiongozi kutikisa Iringa. Nashukuru sana mheshimiwa kiongozi, endelea kupiga kazi, piga kazi. Sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Tunalo gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linasema Msuva asema sio leo wala kesho. Arudi. Anakuja Yanga, anakuja Simba. Arudi. Lakini Ibenge amficha Feitoto Azam. Amemfichia wapi? Labda kwenye bananili ya ice cream, kwenye mafriji, labda amempa lamba. Enkara Messi ni kauli maalum inayotumiwa na mtangazaji wa mpira Catalunya Hispania, Joaquim Maria Puyo. Enkara Messi 1, 2, 3 Messi. Lakini jana Ronaldo hata shuti.
Haya sasa, kule Mbeya kudani, Mbeya vumbi, Mbeya baridi, Mbeya jua kali. Baada ya kuandaa ile mechi ichezewe saa 8 mchana kuwakomoa mnyama, wao ndo wamekomoleka baada ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kwenye huo mchana wa jua kali. Lakini Simba yatua kwa Mzimbabwe, yaishusha Yanga kileleni kwa saa 24. Yes. La leo kombe la dunia likiwa linaendelea ni Czech dhidi ya Afrika Kusini saa 1 kamili usiku. Na Enkara Messi tumekusha kuisema. Wote mambo ya Messi, mmeona mambo ya Messi au leo ubishani nani bora umeshaisha au bado mnataka tuendelee nayo? Simba ya Singida Big Stars atamba ligi kuu. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika michezo. Lakini Mbappe, Messi, Haaland wang'ara. Safi sana. Yanga kurejea kileleni leo. Tutaona, sisi tupo tunasubiri hiyo mechi. Tutafanyaje sasa? Tutafanyaje ndugu zangu? Hizo zilikuwa ni habari mbalimbali zilizofikia katika magazeti ya siku ya leo, na mimi mtangazaji wako Frank Mathew. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment for more. Tuonane asubuhi ya kesho.